Mzunguko wa kwanza na ulianza tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2018 na members wote ni 14 na walikuwa naekeza kiwango cha chini shilingi 100, kiwango cha juu shilingi 500, na kwa pamoja wakaweza kuweka akiba ya shilingi 344,000 na shilingi 400, na vile vile wakatengeneza faida ya shilingi 153,230. Kwa hivyo kwa jumla siku ya leo wanagawa 4,097,600 na shilingi 30. Sonia.
kwenda na mavumba kwanza manuki ni kuonge vya amani amani niyefumba kikisa na mavumba Siki hai Siki hai Mimi sitokuwa mzungumzaji kwa sababu kila wiki tuko nanyi. Wiki iliyopita tulikuwa sote Shimoni, wiki nyingine tulikuwa sote Bodo, leo tuko hapa Vungujini. Lengo la shabaha ni kuekeza na kushare na kusindikizana. Tumekuja tuwasindikize. Na leo tuna bahati ya kuwa tumepata mstahiki gavana. Na mimi leo pia nasagana ni vice gavana. Na yeye tumsikize. Pangango mato na vizuri. Fatuma chani yeye kula wala kukuleo faya mati woke Fatuma chani yeye kula wala kukuleo faya mati woke Faya mati woke Fatuma chani yeye kula wala kukuleo faya mati woke Faya mati woke Fatuma chani yeye kula wala kukuleo faya mati woke Fatuma chane kwa hakika na sitaele Ana sitaele kiwa ene leo Ana sitaele Ana sitaele kiwa ene leo Ana sitaele Sisi wana wakwale Tuko na we bega kwa bega Mungu akipenda tutakuwe nuwe Fatuma chane kwa hakika na sitaele Fumba nguva chane Fumba nguva we vuria e Fumbanguma unani vayo Fumbanguma wanangwe Fumbanguma miawele Voti voti mdite wangowa Hie voti mdite wangowa Hie voti mdite wangowa Voti voti alango langowe Voti voti alango langowe Yuma yuma alango langowe Yuma yuma alango langowe Yuma yuma alango langowe Yuma yuma alango langowe Silki hai Assalamu alaikum Hamjambo Hamjambo tena Fatuma hoye Namfuria hoye Fatuma hoye Basi Mimi nimefurahi sana na tumetembea hapa kuwaunga mkono katika zoezi hii ya kuweka akiba. Na naibu gavana leo ametembea vikundi zingine mbili ndio akafika hapa. Na mambo yote haya tunafanya kuunga mkono miradi ya kina mama na wale wenye makundi. Wale wote ambao wana vikundi vyao, najua kuna wengine wamekuja kusindikiza wenzao, muendelee kutoa mwaliko. Kama hatujaweza, tutatuma mkono wetu. Na nafikiri kila mara Madam Deputy Governor anatumana na kina Mwambile natembea kila mahali ili kuunga mkono vikundi ya kina mama.